up my good people, welcome back to our channel. Top 3, hapa hivi nitakupea top 3 without order, king of latest reaction. Tafuta tu mluya kupigia yo story. Hivo anaitwa Mati. What's up my good people, welcome back to our channel. It's your boy JP. Na vio kipenda unaweza niita the king of latest reaction. So guys, today is such a great day. Manze, the energy is giving. The energy is giving and of course the vibe is real. Yeah, here is the home where you get to reveal all your stress. Okay. Kupasua mbavu, kucheka, comedy, whatever, like everything. It's all in one. All purpose. Au sio. So kwa hii video leo tunaenda kucombine top 3 Luhya comedians kutoka uko Bungoma, eneo la Ingoho. Kutoka uko Luhya land, top 3, Imagine ku come up na top 3 comedians kutoka Luhya. Na vile Waluhya watu kuanga fani. Unacheki Mluya, Mluya ni mse akifungwanga tu mdomo kubonga. Hiyo ni comedy. That's funny. Juu accent yao inakuanga funny, lugha inakuanga funny, like everything ya Waluhya. Sura zote ni tu funny kabisa. So, kukama up na top 3 manze. Imekuwa kazi ngumu. But anyway, tumekama na top 3. Hapa hivi nitakupea top 3 without order, cause zote ziko sawa. So let's check out the first video. Wait for it. So hot, super hot. Stay tuned. So guys, the first video anaitwa Mkwasi wa Brian wa Mwangales. Hey, Shubrayo. Huyu ni Brayo Mluya. Imagine Brayo wa Nairobi ndio anakuanga hivyo. Sasa Brayo kutoka Bungoma. Yo, first thing first, tufike TikTok, tumfollow, YouTube ya tusubscribe. Anaitwa Brian Mwangales. Mwangales. Hey, wajoluya mkona tina funny funny. Yeah, comedian from Bungoma. Ameacha hapo hivyo email, number, na YouTube channel. So, tumfollow hapo TikTok na tusubscribe YouTube, and then we get the content. I'll see you. Yeah, hey, we need a trend, Sarah. I said we check it. There we go. Nama kui harasi. Mara na para na kana kana. Nisi kamas ne mbola wele papu e munga kina di wele pap. Mwaswa Brian uwe mwangare ni chebu e ni wo. Ondole mimi fikira ya wanawaki. Ondole mimi fikira ya Mwaswa Brian uwe mwangara atai imbeleze ya kupomu kazi ndimanya. Na atima anaye jambo mbeleze na atima ebu turukane nga kyo na jande romu kasumu turukana na. Umukasi yandi kanji resesi likoro. Umanya mnyamu hapo na angasambo. Na mkwasuwa Brian ya mwangare ino na atima ni angasaba akasina arera na atima ni anarera. Uyo mwanamuke angeuwa mimi cha. Na anyo ulefaka. Maru mkasu ya agesa kulikumu inyao taka mbabole. Na anyo ulefaka. Kwa usu mawene. Usu mesa ani mbavari. Changa na kemu. Kaya na kemu. Maru mwanya hare mahabuwa. Mwana na mreva ndi hii unga ambaye umepika hii ukari yote umetoa hati unga. Na anja kuloosha na asiala, alaka na asiala. Na ningira mundu, nyola mufu nipu hazele na ndekulo mwenye kibufu sile kupanga moru wala. Nyola kako le ukarapati mufu kwe nobo, ezeze kuple moru wala, luwase mara luwase nore tofauti mgaru wo. Moru wala luwase lusecha, nyola moru wala lukasi. Na haa inga, na lili mali ikila, ni mchinuha. Angana na chinuwe na haneka asumile na kangwe mwareno na kwa kumatumbayi. Maanda na kakwile kumatumbayi na kesunga na aroma arusamanyo. Maraba na papa kahambe na imanjile kumusama. Omu kasi ya ni kanji kredi kuru. Maraba mwole mkwasu wa sepraya niwe mwanga lauli. Uye manamuke angeni uwa chani. Andika akusu ule matumbayi wase na mwe. Andika akusu ule maadi ya rambira na ya muho na kurandi ya alire na maadi ya kolele sinata. Aya. Man, mse ni fani wanai. Ondolea mimi fikra ya wanawake.
We, so unajua mjarada shit hapo. Sasa niambie. We, I wish mngekuwa mnasikia kitu umsee anasema. So Brian alikuwa na bibi. Na si unajua tu Waluya kufukuza bibi. Brian alikuwa na bibi, akafukuza bibi. So shemeji wake, like Waluya tu wanaweza fukuza bibi na wachukue wa jirani. They don't care. They literally don't care kabisa. So Brian alikuwa na bibi, akafukuza bibi. Shemeji yake akamletea bibi Turkana. Akamletea bibi kutoka huko Mbarze, huko Turkana. Sasa si unajua tu Waluya ana chakula. Waluya na ugali. Brian akitoka anaacha kama ameweka mark kwa unga. Damn! Anaweka na mkono ana stamp. Pum, ili mtu asitumie. Sasa siku moja Brian ametoka, and then bibi yake mtukana akapika ugali na akaweka stamp ili Brian akikuje aone kuna stamp. We, acha Brian kurudi apate bibi alipika ugali na akaweka stamp. Ugali big. Sema Brian kujam. Alijam masanse karibu end. Mase Brian alijam, huh? And then bibi kumbe alirealize. Bibi yake akamwambia atafanya, Brian alijam yake yote. You think you're a man with a gun in your hand, don't you? Juu ya bibi kupika ugali. So bibi akamwambia afanye kitu. Brian akajaribu kupiga bibi. Kumbe bibi pia amempima, amekuwa kimpima. So Brian kupiga bibi. Bibi akarukia mjulu bang. Mnyanye huko manze. Thanks God. What the fuck? Akakwamia huko. Alamnyanye huko manze. Thanks God. Thank God. Brian alikuwa na skills sekta ya kupiga duru. Kupiga duru akasaidiwa. Kutokea hiyo siku Brian na wanawake cut off kabisa. Juu alikuwa naisha, haingekuwa nduru, ni nduru ya Brian ilimsaidia. We, walai walai, tafuta tu Mluya kupigia hiyo story. Lakini wanawake wazee, mjulubeng, akarukia mjulubeng, anamnyanye. Ingekuwa nduru ya Brian, Brian angeisha. Wee, that was so funny maze. I wish mngesikia hiyo kitu. Kutafuta tu rafiki yako Mluya akuchapie na lugha yao. Ngori kabisa. Yeah, so in this next video jamaa anaitwa Omwami. Na from the look of things, Omwami anakaa Mluya mwenye ako majuu huko Saudi, huko Gulf Nation. Juu anashindanga amepika all the time. Said anapewa Mluya na chakula jameni. Kwani rada? Kumbe Waluya pia wanakuanga wamebarikiwa manzo, wanakuanga majuu kama wakale. Waluya, mlianza kupata passport, okay. Yeah, so anaitwa Omwami. Omwami ni comedian mwingine mkali sana mwenye ako huko majuu. Yeah, ebu acha tusikie Omwami anasema nini. Omwami. Yaani, yaro mkazi, kenyamba mwiru ngeti, ifabate jamu isilabu saji. Lakini bali umuseja winyamba kolwala kabiri oyosu yosi inakajire kabo wale wabasi ise saruni aliseku seja kwase kuinyamba na mkuinyamba wapa kwe virile sabura yego brase para paso wakone kama kuwana umana uwa mundu zena wakula sari kuombo na mwinyambi kwa hivyo na mwinyambi kwa hivyo hali waka sinyi mwini mwini ewaka winyamba anga mwini mgeti ewechange perfume maa kwa mwichana mwini mwini mwinyamba anga perfume. Sekarang saya kata kamu mungkin fikir kau nyamba, kamu mungkin fikir tu faham. Kalau si mungkin muri ni, Ini sesuatu nyamba mungkin rugi di sini lepas. Sekian mungkin sesuatu nyamba kena kau sini lepas. Kalau saya kanan kena kau nyamba mungkin fum mungkin fum mari rugi. Inyo kau nyamba kena kau sini lepas.
Mumbara was a wow leader. Hey, Akia, Louis, a man. Wale, sasa kwa wale wenye awasikii Kiluya, acha sasa niwaambie, we msee. So, msee anasema ati ana complain juu ya wanawake kunyamba kwa blanketi. I say, hold up, wait a minute, something ain't right. Hey, tuona rusha kombora kwa blanketi. Na juu wanaume, wanakuanga wametulia sana, wanakuanga wametulia, wananga story mingi, wanakuanga wamefiata juu, ukijaribu tu kufungua mdomo, wewe kuisha. So, jamaa anakomplain juu ya wanawake kurusha kombora kwa blanketi. Kila dakika. Ha? Damn! Atupumui. Wanaume wapumui. Eh? Na wewe mwanaume sasa jaribu siku moja. In these 365 days, wewe jaribu tu siku moja kurusha. Si hata kunyamba ile kubwa, like ile nyata itoi sauti. Ndio hii inakuanga imeshika. No! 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 ile tu ya... Eh? Ile tu kidogo tu, si hata kombora. Inakaa tu risasi tu. Ha? Wanawake hawatatulia. Kwa siku ya kwanza atapigia wazazi nyumbani, atapigia watu wa kwao awaambie, "Oh, mwanaume ananiua, oh choo kwa blanketi, kwa room, oh nini?" The next day ako kwa saloon. Hey, no wonder kwa saloon akunanga radio kwa saloon. Akunanga ni mushene tupu. Yeah, boy. Kutakwaje na radio na wanawake wenyewe wanabonga kushinda radio. So, the next day atakuwa kwa salon. Atakuku kwa salon, manze amechapa story yako, "Oh, mwanaume wangu, oh, situlii, oh, sifuniki kichwa vizuri." Anasahau yeye anamwanga mitupa like almost kila dakika. So we do siku moja uko tu shughuli yako kwanza kwa weekend, hapo hivyo umetoka church unapita salon, alafu unaona wanawake wana kupoint. Kinyambi ndio yule anapita. Kinyambi. Hey. Walai, ni aibu. Aibu lakini hiyo ni aibu walai. Mr. Kinyambi ndiye huyo anapita. Kumbe bibi yako alienda akachapa story yote kwa salon. Unapita kumbe wanajua wewe ni Mr. Kinyambi kila wakati. Anasahau yeye amekuwa tu 365 days amekuwa akifanya. Wewe umefanya tu once, tupumui. Lakini hebu imagine combination ya Mluya na combination ya bibi Mluya na bwana Mluya. Na hii appetite yote, hiyo kombora yenye watatoa kwa hiyo blanket. Inakaa kama kukula mayai boilo na maragwe. Hiyo inakuanga weird. Hiyo ni bomb. Hiyo combination ya Mluya, bibi Mluya na bwana Mluya kwa blanket. Eish! Hawa sio utoa tu kombora. Hiyo ni bomb. Eish! But anyway, yo mwami. Mwami amesema, wanawake mwache hiyo tabia. Wanawake mwache hiyo tabia. Vitu za bedroom ziishie wapi? Ziishie bedroom. Hiyo ndio kitu mwami amesema. Mkifanya tu hivyo mna nini na perfume? Ama niache majama. What do you think? Anyway, let's go to the next video. So the next one and the last one anaitwa Mati. Apparently yuko hapo TikTok but ako Facebook. Hii nilitoa Facebook. Hii nimeona Facebook. So tunaweza fika hapo hivyo Facebook to follow na to like videos zake hapo hivyo. Anaitwa Mati. Eh, mso pia ni comedian mwingine mkali kidogo huko Saizi Luya land. Hebu tusikie. Yo,
unaonanga kwa TV watu wakimwagiana maji. You know ni TV? Hapa ni TV. Umeniletea. Basi nikufanye la kunzuka kwa mbunya kwa nao nyao. Kama una kitu ya kuniletea, nikaangai mimi na kunzuka kwa mato. Na kama una zawadi yoyote ya kupelekea mtu birthday, wachane kielele ya mimi. Kwenda kulanga, kula kama sasa kana kwa nao tiele mbaka happy birthday. Sitaki hata happy birthday yangu. Wacha watu wengine waniwish birthday. Kama una zawadi ya kuniletea, weka tu happy birthday na iise. Si lazima nimwagie maji. Asubuhi nao hatoka kwa mato na na chat train. Ende ipo inaenda kunzuka kwa mato bunyo kwa nyoko nyoko. Eish, Mati ameamua. Ameamua kama huwezi kumwish birthday. Sasa sema tu happy birthday inaishia hapo. Story ya kumwaga Mati hataki. Wewe mase hii hata haina translation. Hii haihitaji translation, huh? It is very clear. It is very clear. Usikuje kwa birthday ya mtu na oh story ya kumwaga maji. Kuna wengine wanakuanga waterphobic bwana. Kuna wengine kama sisi wananga maji. Inakuanga tunaonanga tu maji kwa soup, tukinawa mkono, tukitaka kukula. Yeah, it's so rare. And then unataka kukuja kwa birthday yangu kunimwagia maji. Hey! Kama uwezi tuletea gift, kama uwezi tuletea gari, title deed. The list inafaa ikuwe iPhone 13. Sitaki kusema iPhone 14, utasema oh hamna pesa, but iPhone 13 should be the list. Kama uwezi letea title deed, gari, mansion, like, achana tu nayo, achana nayo. Wewe sema tu happy birthday, na ishe. Hii story ya kukuja kunimwagia maji hapa siku ya birthday, hizo ni tabia za watu. Form 2 wenye wameshikwa na adole. Hey, so clear. Mati. Maze. Awa siwaluya watanimaliza. Hey, shit.